So hello guys, it's Warrant Show tena. Tuko ndani kwa loyalty tax kuconfirm. Rubena, sicheke. Wadu wama confirm, kuconfirm tu. Naitwa nani? Naitwa Evelyn. Evelyn, Evelyn, umedate for how long? Like it's 4 years. 4 years? Hiyo ni serious. But 4 years najua unapendo. So hata wewe unajua unapendo. Yeah. So tunataka kuconfirm tu kujua ukweli. Nataka kuniweke namba ya boy hapa. Sawa. Tumpigie. To confirm. Hiyo ndio yake? Yeah. Airtel? Safco. Sawa. Anaitwa nani? Anaitwa John. Anakujua na jina gani? Evelyn. Yeah, yeye ni mama Evelyn. Pita tu hapo nyuma. Ama we tukukonfirmie. Kuja, tunakonfirm hapo saa hii tu. Anaitwa? John. Ngoja. Hello. Hello John. Yes. Naitwa Mavo. Yes. Then kuna kipindi tuko nayo inajiita Jua Mtaa. Sorry. Kuna kipindi niko nayo inajiita Jua Mtaa. Na at the process tumemeet na demu wako hapa. Na tunataka kuconfirm kama unamjali sana yeye ndio peke yake. So tunataka tu mtaje jina. Jina ya? Nataka tu utaje jina yake. Jina ya nani? Jina ya demu wako tuko naye hapa. Anaitwa nani? Si hiyo ndio tunataka kuconfirm tuambie. Si uko na demu? Anaitwa Linda. Anaitwa Linda? Yes. Na yeye mwenye tuko naye aitwa Linda. Anaitwa nani? Okay, Linda anatoka wapi? Kisumu. Kisumu? Yes. Na wewe unaitwa? Na kwani Evelyn ni nani basi? Sorry? Evelyn, mimi niko na Evelyn na wewe umesema Linda. Evelyn. Hebu ongea na yeye hapa. Basi wewe umesema Linda na sisi tuko na Evelyn. Nako wapi? Kwani Linda ni nani basi? Una cheat ba? That's why I'm telling you. So una cheat ndio? Hebu ongea na Evelyn, Evelyn muongeleshe. Hello. Hello. Yes. Mambo. Kwa sana. Ah. Na Linda ndo nani? Yeah, Linda ni nani tena? Sasa, wewe ni uko wapi? Si anajua. Kumoroni. Na hawa ni watu wa gani? Bro. Hii ilikuwa ni loyalty text bro, na tu wewe umesema Linda na tuko na Evelyn. That's why you just give her a phone. Sasa mpigie tu phone yake. Sisi tumemaliza tu. Si ame confirm. So wewe unaona aje? Si ana cheat. Si hata umeona ana cheat. Nimeona. Si unaona sisi tumekusaidia? Juu amesema ameita Linda na huyu ni Evelyn, si ndio? Means ana trust Evelyn. Evelyn pia anatoka Kisumu na wewe pia unatoka Kisumu. Means ame confuse. Hapo. Amempenda Linda lakini akupenda. Yeah, amependa Linda. Sawa. So, tumepiga thanks sana kwa hii time zangu. Welcome. Sawa, asante. So,